hawakuwa na madaraka makubwa, lakini Mungu aliniinua ndio niweze kuinua wengine. Mungu ameniinua ndio niweze kusimama na neno la Mungu na kanisa la Mungu lilipate aibu katika taifa letu la Kenya. So watu wajipange tu kutoka hapo. That is the position. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wale wanafikiria ya kwamba wanaweza kutumia mamlaka ya siasa kukejeli ama kudunisha neno la Mungu katika Kenya, watapatana na mimi. Because God has given me an opportunity to be a leader in Kenya so that the word of God, the body of Christ, cannot be ashamed in the nation of Kenya. Wacha wao wajipange, manake hata hawajajipanga bado, hawajajua